Nina jaribu kuambia ofisi wanisaidie. Wamekataa. Ninaambia dadangu na yeye amenyamaza. Sasa mi njaa itanimaliza hata saa hii from morning. Si chai yenye nimekunywa kikombe moja na ninafanya kazi. Wanapiga chakula wananimalizia. Wanapakua yote inaenda. Najaribu kuambia ofisi ya Kenya. Haitaki kunisumbua leo usiku mi natoroka. Penye nitakufia tu Mungu ndiye anajua. Ninajaribu kuambia ofisi wanisaidie. Wamekataa. Ninaambia dadangu na yeye amenyamaza. Sasa mi njaa itanimaliza hata saa hii from morning. Si chai yenye nimekunywa kikombe moja na ninafanya kazi. Wanapiga chakula wananimalizia. Wanapakua yote inaenda. Najaribu kuambia ofisi ya Kenya. Haitaki kunisumbua leo usiku mi natoroka. Penye nitakufia tu Mungu ndiye anajua.